Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha tena katika ibada yetu hii ya lunch hour kutokea hapa KKKT Diocese ya Dodoma, jimbo la makao makuu, usharika wa Arusha Road. Karibuni sana katika ibada yetu hii ya lunch hour, na kama ilivyo kawaida mahubiri haya ama somo hili ama ibada hii utakuwa unaipata kila siku kama ilivyo kawaida majira kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 6:30 mchana. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare link, lakini pia usisahau kualika ndugu jamaa na rafiki ili nao waweze kushiriki katika ibada hii kama ilivyo kawaida yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa siku ya leo katika juma hili utakuwa pamoja nami Mtheologia Julius Mathias Ganyara kutokea hapa KKKT Arusha Road, jimbo la makao makuu ndani ya Diocese ya Dodoma. Na kama ilivyo kawaida hapo chini zitakuwa zikipita namba za account pamoja na namba za simu ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya sadaka yako kuweza kushiriki kazi ya Injili pamoja na usharika wetu wa hapa usharikani. Kwa hiyo ukituma sadaka yako kwenye hizo namba utakuwa umeshiriki pamoja nasi katika kazi ya kuieneza Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla tujaingia katika somo, ninaomba kwanza tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunayo kila sababu ya kukutukuza na kulihimidi jina lako takatifu. Asante kwa kuwa umetupa tena neema na kibali cha kukutana siku hii ya leo kwa njia hii ya mtandao ili tuweze kujifunza neno lako, lakini pia na kuleta haja zetu kulingana na kile ambacho Roho wako Mtakatifu anasema nasi. Tunashuka na kunyenyekea mbele zako tukiomba utakaso katika damu ya Yesu Kristo juu ya mawazo, maneno, matendo, kila namna ambayo Bwana tumekuwa chukizo mbele za uso wako. Tunaomba Mungu turehemu, tusamehe, ili Bwana muda na wakati huu iwe ni sehemu kamilifu ya ibada ya kukupendeza wewe. Asante kwa ajili ya neno lako la hekima, neno lako la uzima na la maarifa ambalo umeliachilia tena katikati yetu kwa siku hii ya leo na katika juma hili zima. Tunaomba mwanzo mzuri na Roho Mtakatifu wako awe pamoja nasi kuanzia sasa tunapoweka msingi hata ile siku ya Ijumaa tutakapohitimisha. Neema yako na nguvu zako Bwana zikatuatamie. Utukufu wako Mungu ukawe pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema akatusaidie kufungua akili na fikra zetu tupate kuyajua maandiko sawasawa ili tuweze kuishi sawasawa na mapenzi yako. Ni kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa imani tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wapendwa wana wa Mungu, tumepewa kichwa cha kutafakari ama somo la kujifunza katika juma hili na tusema mnyororo wa imani katika mchakato wa wokovu. Mnyororo wa imani katika mchakato wa wokovu. Ni kitu gani ambacho tunataka tujifunze mahali hapo? Ni lengo kuu la somo hili linalotuongoza ni kuona uhusiano wa kiroho uliopo kati ya imani, Roho Mtakatifu na tumaini katika mchakato mzima wa wokovu. Tunatamani kujua haya mambo matatu yanahusiana vipi katika mchakato mzima wa wokovu. Kwa nini tunasema wokovu ni mchakato? Tunapozungumza wokovu, maana ya wokovu ambayo tunaweza tukaitazama ni mchakato endelevu wa maisha ya mtu katika kumjua Mungu kama muumba wa mbingu na nchi, kumwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu na udhihirisho wa kazi za Roho Mtakatifu ndani ya mtu aliyeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema ni mchakato endelevu. Kuokoka si tu kusema kwamba nimemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi. Nini mara baada ya ukiri huo? Kitu gani kinachotakiwa kifanyike mara baada ya hapo? Nicho hicho kitu tunachokiita wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii dhana nzima ya wokovu kwa mtazamo wa kibiblia ndio umebebwa na hayo mambo matatu: imani, Roho Mtakatifu, lakini pia na tumaini. Tutakuja kuona kwa undani vizuri zaidi kadiri ambavyo tunazidi kusonga mbele. Haleluya, wana wa Mungu. Kumbuka kwamba tunazungumza kwa habari
ya mnyororo wa wokovu ama mnyororo wa imani katika mchakato wa wokovu. Sasa ninapoweka utangulizi, nina mambo kadhaa ambayo ninatamani uweze kuyajua kabla tujaingia zaidi katika somo letu. Jambo la kwanza, imani, Roho Mtakatifu na tumaini ni nguzo kuu tatu ambazo zenye nguvu ya kukamilisha mchakato wa wokovu kwa kila aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia tena, jambo la kwanza katika huu mchakato wa wokovu, katika huu mnyororo wa imani katika mchakato wa wokovu, haya mambo matatu: imani, Roho Mtakatifu na tumaini. Hizi ni nguzo tatu. Ninaposema nguzo tatu, maana yake ni mambo matatu ambayo yanabebana, yanategemeana. Ndio mambo ambayo yanamsaidia huyo mtu aliyeamini aweze kukaa na kudumu katika huu mchakato endelevu wa wokovu. Tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Kwa hiyo haya mambo matatu yamebebana, yanategemeana, kama vile ilivyo sufuria katika jiko, mafiga matatu. Ukiondoa moja, hauwezi kukamilisha mchakato mzima wa kuivisha chakula. Kwa hiyo haya mambo matatu, imani, Roho Mtakatifu pamoja na tumaini, ni mambo matatu ambayo yameushikilia ama yameubeba mchakato mzima wa wokovu kwa kila ambaye anamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jambo la kwanza la msingi sana kuweza kulifahamu, mpendwa mwana wa Mungu. Na jambo la pili, mambo haya matatu, yani imani, Roho Mtakatifu na tumaini, ndiyo yanayompa mtu aliyeamini nguvu ya kudumu katika neema ya wokovu. Haya mambo matatu yanampa mtu nguvu ya kudumu katika neema ya wokovu. Tunapookoka, maana yake tunapopata neema ya wokovu, kwa sababu ni mchakato endelevu mpaka wokovu kamili utakapokuja kutimia, ile nguvu ya kudumu ndio inategemeana na jinsi gani haya mambo matatu yanavyofanya kazi ndani ya mtu: imani, kazi na udhihirisho wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu, lakini na lile tumaini. Tunapozungumza tumaini, tutakuja kuona kwa kina mbele. Tunaposema tumaini, maana yake ni nini? Sasa matarajio tulionayo baada ya ukamilifu wa huu mchakato wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kuuendea huo ukamilifu, ndio sasa tunaposema hiyo nguvu ya kudumu hapo inategemeana na haya mambo matatu, jinsi ambavyo yanafanya kazi kwa kutegemeana ndani ya mtu aliyeamini. Jambo la tatu, mambo haya matatu au nguzo hizi tatu zinategemeana na kukamilishana ili kuufanya utu wa ndani wa mtu uelekee ukamilifu katika Kristo. Ninarudia tena, mambo haya matatu, yani imani, Roho Mtakatifu na tumaini, yanaufanya ama zinategemeana kukamilishana ili kuufanya utu wa ndani wa mtu kuelekea ukamilifu katika Kristo. Kwa sababu mwisho wa siku, kile tunachokitazamia kama wana wa Mungu, tuweze kufikia ule ufanano kama Kristo jinsi alivyo, ili sasa tuweze kuishi katika ule uzima wa milele kama ambavyo yeye mwenyewe Yesu Kristo alisema, nimetangulia kwenda kuandalia makao. Kwa hiyo katika huo mchakato wa kuelekea huko kwenye hayo makao ambayo Yesu Kristo ametuandalia, ni lazima tunapokuwa hapa duniani tukae katika mkao ambao kwa namna moja au nyingine tuna ufanano pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunafanana na Kristo kwa namna gani? Ni katika namna ambavyo ametufundisha katika neno lake, ambalo linatubadilisha utu wetu wa ndani na kutupa ufanano na ule utu ambao yuko nao yeye Yesu Kristo mwenyewe kwa jinsi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mambo haya matatu, hizi nguzo tatu zinategemeana na kukamilishana ili kuufanya utu wa ndani ufanane ama kuelekea kufanana na Kristo. Jambo la nne,
Maisha mapya ndani ya Kristo ni matokeo ya mchakato endelevu wa kimahusiano kati ya imani, kazi ya Roho Mtakatifu na tumaini ndani ya mtu. Ninasema ni mchakato endelevu wa kimahusiano. Kwa nini? Ni kwa sababu unapofanyika kuwa mwana wa Mungu, maana yake tayari umetengeneza mahusiano ya kudumu kati yako na Mungu, kati yako na Yesu Kristo. Kwa nini? Ni kwa sababu ni sehemu au ni njia au ni namna mojawapo ya kukuandaa wewe mwana wa Mungu kwenda kuishi yale maisha ya uzima wa milele pamoja na Mungu, pamoja na Yesu Kristo na jeshi la malaika na wale wazee 24 wenye uhai wa 4, matherapi na makerubi na kadhalika na kadhalika. Sasa huo mchakato endelevu wa kimahusiano inategemeana ni jinsi gani haya mambo matatu, yani imani, kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako, ambazo ni katika kukuongoza, katika kukuhekimisha, katika kukufundisha, katika kukushauri, katika kukuonya, katika kukulinda na mambo kadha wa kadha, kadiri ambavyo Roho Mtakatifu anajifunua kwenye maisha ya kwako, ili uweze kudumu katika mahusiano mazuri na Mungu, ili kuelekea kule ambapo Mungu amekusudia kwa ajili ya kila anayemwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la 5, tunapoweka utangulizi kabla tujaangalia neno kuu. Jambo la 5, mchakato endelevu wa wokovu unahusisha kuhesabiwa haki kwa imani, kufanywa watakatifu kwa neema na imani endelevu, na kusubiriwa kwa hatima ya wokovu. Huu mchakato endelevu wa wokovu unahusisha kuhesabiwa haki kwa imani, kufanywa watakatifu kwa neema na imani endelevu, na kusubiriwa kwa hatima ya wokovu. Maana ninasema maisha ya wokovu ni mchakato endelevu ambao unahusisha kutambua ama kuelewa ya kwamba wokovu tulio nao, huu mchakato tulio nao, tumeupata kwa neema tu, ni kwa upendo wa Mungu tu, katika hali ya ubinadamu tulio nao, ambao unasukumwa ama unabebwa na imani, ambapo imani ile inatokana na kile ambacho Mungu mwenyewe ametuahidi. Tunapofanyika kuwa watoto wake, tunapofanyika kuwa wana wa Mungu, ni nini ambacho tunakitazamia? Ni lile tumaini sasa ambalo ndilo linalotupa nguvu ya kukaa na kudumu katika mchakato wa wokovu. Tumaini ni nini? Ni matarajio ya yale mambo mengi mazuri ambayo Mungu ametuahidi tukiwa kwanza hapa duniani na mwisho wa siku katika ile enzi yake ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ndio mambo 5 ambayo nimeyaweka kama utangulizi, mwana wa Mungu, ili uweze kunielewa sawa sawa tutakapoanza kuingia sasa katika kiini cha somo letu, tunapojifunza na kutafakari kwa habari ya mnyororo wa wokovu katika mchakato mzima wa wokovu wa mtu ama wokovu wa mwanadamu aliyemwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno kuu ambalo linatuongoza katika somo hili ni Warumi sura ile ya 5 mstari wa 1 hadi ule mstari wa 5. Warumi sura ile ya 5 mstari wa 1 hadi ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahia katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na ule mstari wa 5, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Haya ni maneno ya Mtume Paulo akiwaandikia Wakristo waliokuwa katika Rumi,
akiwakumbusha na kuwaelekeza, lakini pia na kuwatia moyo kama Wakristo, kama wana wa Mungu wenye matumaini, ambao tayari wanaishi, wanatembea na neema ya wokovu ndani yao. Wakristo, watu ambao tayari wameshaingia kwenye mchakato endelevu wa wokovu. Mtume Paulo anawakumbusha na kuwatia moyo kwa maneno ya jinsi hiyo. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo ninatamani tuweze kujifunza katika kifungu hiki ambacho Mtume Paulo amezungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, Mtume Paulo anaonyesha matokeo ya kiroho katika sehemu kuu tatu kwa mtu aliyeokoka. Mtume Paulo anaonyesha matokeo ya kiroho katika sehemu kuu tatu kwa mtu aliyeokoka. Na jambo la kwanza, kuwa na amani na Mungu. Kuwa na amani na Mungu, ambayo hiyo ni matokeo ya imani sasa ndani ya mtu. Lakini jambo la pili analotuonyesha Paulo hapo ni nguvu ya neema na Roho Mtakatifu. Nguvu ya neema na Roho Mtakatifu ndani ya mtu, kitu ambacho Mtume Paulo amekizungumza pia. Lakini kitu kingine ambacho amekizungumza, ametuonyesha Mtume Paulo hapo, ni katika maisha ya wokovu na tumaini la utukufu wa Mungu. Kwa mambo matatu ambayo Mtume Paulo anayatanabaisha hapo anapozungumza na kanisa la Rumi, ambayo hekima hiyo inatufuata mimi na wewe leo hii, kwamba kuwa na amani na Mungu, lakini pia nguvu ya neema na Roho Mtakatifu, lakini pia katika maisha ya wokovu na tumaini la utukufu wa Mungu, kwamba tunatazamia baada ya maisha ya wokovu, baada ya kuwa na amani na Mungu, baada ya kuwa na neema ya kutembea na Roho Mtakatifu, nini matokeo yake? Ndio yale matumaini ya kuona utukufu wa Mungu, kumwona Mungu katika enzi yake, kufika katika ile hatima ya maisha ya uzima wa milele yasiyo na ukomo, kama ambavyo Mungu mwenyewe alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo jingine ambalo Mtume Paulo anatufundisha, jambo la pili, ni kuhesabiwa haki na Mungu. Ni kitendo cha Mungu kumtazama mwenye dhambi kuwa ni mwenye haki kutokana na imani yake kwa Yesu Kristo. Tunaposema Mungu ametuhesabia haki kama wana wa Mungu, nini ambacho tunamaanisha hapo? Tunahesabiwa haki na Mungu, yani ni kitendo cha Mungu mwenyewe kumhesabia haki, kumwona huyu mwenye dhambi sasa si mwenye dhambi tena. Lakini hilo linawezekana ni pale tu ambapo mtu anaamua kumwamini Mungu na kumwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, ambaye ametumwa kwa kazi ya kumkomboa huyu mwanadamu, ambaye ametumwa kwa kazi ya kumwingiza mwanadamu kwenye mchakato endelevu wa wokovu, kwamba huyu sasa tunasema anahesabiwa haki kwa njia tu ya imani yake, kwa kuamini kile ambacho Yesu Kristo alikuja kukifanya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahesabiwa haki na Mungu si kwa matendo ya mwilini, si kwa sababu tunatenda matendo mema, la hasha. Ni kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, tumemwamini Yesu Kristo juu ya kile alichokuja kukifanya, tumekipokea, tumekikubali na tumedhamiria kukiishi kwa vitendo sawa sawa na vile ambavyo yeye mwenyewe ametufundisha, ametuelekeza katika neno lake. Mtume Paulo anatuthibitishia hayo katika Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 8 mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo imani, kumbe kwa namna moja au nyingine, ni kipawa cha Mungu ndani ya mtu, ambacho ndiyo kinakuja kutengeneza mazingira ya kuruhusu neema ya Mungu ndani ya mtu iweze kumuingiza katika mchakato wa wokovu. Ule mstari wa 9, Mtume Paulo anasema hivi: wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Anatoa onyo kabisa pale kwamba kwa sababu ya matendo yangu mazuri, kwa sababu ya mwenendo wangu mzuri, ndio maana
ninapendwa na Mungu, ndio maana Mungu amenikubali, ndio maana Mungu amenichagua. La hasha. Ni ile njia ya imani kwa Yesu Kristo, kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba kwa yeye tumepata ni kipawa cha Roho Mtakatifu ndani ya mtu kilichoruhusu ijengeke imani, ambayo imani hiyo ikatuingiza katika mchakato wa neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, tunapofafanua ama kuchambua hili neno kuu ambalo tunasimama nalo katika somo letu hili, linasema hivi: kuwa na amani na Mungu ni matokeo ya kazi ya imani katika Yesu Kristo, inayoondoa uadui uliokuwepo kwa sababu ya utu wetu wa kale. Kwa hiyo tunaposema tuna amani na Mungu, maana yake ni kwamba ile hali ya uadui, ile hali ya kutofautiana na Mungu, ile hali ya kukosana na Mungu sasa haipo tena. Sasa tumekuwa ni wana wa Mungu, si watu wa kutangatanga huku na kule. Sasa tumefanyika kuwa watoto wa Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo mwenyewe, ambayo hiyo sasa ndio inatupa kuwa na amani na Mungu wetu. Hata tukimwomba Mungu anatusikia, hata tukimwita Mungu Baba anatusikia, kwa sababu tumekwisha kufanyika kuwa watoto wake tuliopendwa kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Kwa hiyo kuwa na amani na Mungu ni urejesho wa mahusiano mazuri kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mtume Paulo anasema tumekuwa na amani na Mungu kwa sababu tumefanyika kuwa watoto wake. Tumerudisha tena uhusiano uliokuwa mzuri, ambao ndio huo Mungu anautazama, anautamani, anapenda auone kila ambaye anaitwa mwana wa Mungu, kila ambaye amemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha kwake. Mungu anatamani mahusiano hayo kati ya Baba na Mwana yaweze kudumu milele yote, kuanzia sasa katika uso wa dunia na mwisho wa siku katika ule uzima wa milele. Yesu Kristo asifiwe sana. Angalia pia Warumi sura ile ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 11. Mtume Paulo anazungumza maneno mazuri pale, anasema Warumi 5 mstari wa 9 hadi wa 11. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa hiyo na anatuonesha kwenye mstari wa 10 ya kwamba kuokolewa na ghadhabu kwa yeye, maana yake tumekwisha kuokolewa, tumekwisha kutoka kwenye namna ambayo Mungu alikuwa anatutazama, katika namna ambayo anatamani kutuadhibu, kutuhukumu, kutuangamiza. Na sasa tunasema tuna amani na Mungu kwa sababu ghadhabu ya Mungu imeondolewa, amegairisha, ameondoa kutufanya kuwa adui na yeye kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Jambo la mstari wa 10 anasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Mtume Paulo anatumia lugha ya wakati ujao, tutaokolewa katika uzima wake. Maana yake ni kwamba tupo katika mchakato endelevu ambao tunausubiria kuokolewa katika uzima wa Yesu Kristo. Jinsi ambavyo Yesu Kristo yu hai, yu mzima katika hali ya kiroho, ndicho kitu ambacho mimi na wewe mpendwa mtazamaji unayefuatilia, ndicho kitu ambacho kinatupa matumaini juu ya mchakato mzima wa wokovu wetu kuelekea ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 11 ninapohitimisha kwa siku ya leo, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu. Tunapokuwa na amani na Mungu kama Baba yetu, sisi kama watoto wa Mungu tunakuwa tunajifurahisha ndani yake, tunakuwa tuna amani tele, tuna furaha tele, tunajua Mungu yuko upande wetu. Tunapomwita anatusikia, anatujibu, anatutendea mambo makuu, anatulinda, anatutunza kwa kila namna. Ndiko kujifurahisha katika Mungu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumeupokea huo upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika haya yote ambayo Mtume Paulo ameyazungumza hapo, ni maisha ambayo yanatupa mchakato endelevu. Kupatana kwetu na Mungu kunapaswa kuwe ni endelevu.
kunapaswa yawe ni mapatano ya kudumu. Hiyo amani ya Mungu kwetu sisi wana wa Mungu tuliompokea Yesu Kristo inapaswa kuwa ni ya kudumu katika huu mchakato mzima endelevu tunapoelekea wokovu kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, mimi swali langu kwako ni moja tu. Je, hali yako ikoje katika mchakato wa wokovu? Ni kweli bado una tumaini la uzima ndani yako? Ni kweli bado una amani na Mungu? Ni kweli kwamba bado unatembea katika neema ya wokovu, au kuna mahali pameingia na itilafu kidogo? Basi ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, endelea kufuatana nami katika somo hili. Ninaamini kipo kitu ambacho Mungu atakupa hatua nyingine tena. Ninakuomba nisikuache hivi mpendwa mtazamaji wangu. Ninaomba basi tushiriki neema hii kwa njia ya maombi, alafu siku ya kesho tena tutaendelea katika sehemu inayofuata. Ninaomba mahali ulipo upate utulivu, tuweze kumwomba Mungu na kumshukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako la uzima, neno lako la hekima na maarifa, ambalo linatukumbusha kwa habari ya mchakato wa neema ya wokovu ambayo umeuachilia ndani ya kila aaminie katika Yesu Kristo. Watoto wako wamesikia, na kwa kuwa neno lako linasema katika Warumi ile sura ya 10 ile mstari wa 17, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nami Bwana umenituma, watu wako wamelisikia neno lako. Ninaomba likajenge na kuumba imani ndani yao. Kwa wale ambao bado hawajamkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi, maana yake ni kwamba bado hawajaingia katika mchakato wa wokovu, kwa sauti hii Bwana, ninaomba ukawape hiyo neema. Uwaite tena katika neema hii. Uwaambie wale waliokata tamaa warudi tena kwako, ili waendelee kudumu katika mchakato huu mzima, kwa sababu matumaini yaliyoko mbele yetu ni makubwa zaidi ya yale ambayo tunayapitia sasa. Ninaomba ile mbegu iliyoipanda katika mioyo ya watoto wako saa hii, adui asipate nafasi ya kuondoa hata punji ya maarifa haya. Ni kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa imani nimeomba na kushukuru, amen. Niendelee kukukumbusha mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe pamoja na kushare hii link ili uweze kushiriki pamoja nasi katika kusambaza maarifa ya neno la Mungu. Basi ninaomba upokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Karibu tena, tukutane siku ya kesho, muda na wakati kama huu. Amen.